Kwa hivyo hatuta keti. Naomba dereva wa has akianzisha mwendo. Bwana sehemu ya rafiki yangu. Sote kama wa Kenya, vile mhubiri wetu amesema hapa, tujue ya kwamba ni jukumu letu la kibinafsi kushughulikia changamoto tuliyoko nayo kama taifa. Let us not look for who to blame. Let us not point fingers. Let us take up our responsibility individually as citizens to ensure that we do not lose life and to ensure that we minimize infections by adhering to the protocols that have been issued by the government of Kenya through the Ministry of Health.